Oya masela, sasa mnaliwaliwa hela vitu vingine tuelekezane mapema. Sasa mbona vidala vya demu? Kaja. Unafungia njoo, unafungua da, unaingia na hiyo. Na wenzako unaziacha nje usisahau. Alafu baadaye unazichukua, unaziingiza ndani kwa ushahidi. Eh? Kwa kuogopa kufumaniwa. Alafu mtoto akishaingia, unakuja unakaa hapa. Sio mbona kuna TV? Mbona hiyo TV? Alafu hapa kuna choo. Sio mbona kuna choo? Alafu unakuja pa. Unafanya unaumalizia. Huko chooni mambo yasiwe mengi, hapa TV, hapa kitanda. Si unaona? Hakuna kiti. Sio mtoto kakaa tena story. Alafu unachofanya unafanya hivi. Ukilala hapa kama una kilo kama 60 hivi kipande, yeye akija kulala hapa. Sasa kilala hapa kuna nini? Huko ukutani haendi popote. Washikaji msiliwe hela yenu. Wewe kwenye chumba ni kama kochi, masofa. Ya nini? Mtoto akija hapa kukaa hapa. Piga steki zote popo kanyambingu, lupaso nyumbani, mlamu kaliandi.